Jumatatu hii kwenye siku ya kwanza ya wiki ya ubunifu Tanzania mwaka huu 2025 ambayo inafanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, nilihudhuria uwasilishaji wa mada Telling Tanzania's Innovation Story, Visibility as a Catalyst for Growth, wakimaanisha kwamba kusimulia hadithi ya ubunifu Tanzania kuonekana kama chachu ya ukuaji. Wadau walijadili namna ambavyo vyombo vya habari vinavyoweza kusaidia kukuza sekta ya ubunifu hapa nchini Tanzania. Katika mjadala huo ambao uliongozwa na mtangazaji wa Clouds FM na pia mchora katuni maarufu nchini Masudi Kipanya, hoja kuu ilikuwa ikiwa vyombo vya habari vinaweza kuwa kiungo kati ya ubunifu na fursa mbalimbali. Mkuu wa kitengo cha kidijitali wa Azam Media, Hassan Mhelela, alisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa karibu kati ya vyombo vya habari na wabunifu. Alieleza kuwa ingawa kuna juhudi za kuibua hadithi za ubunifu, bado zipo changamoto katika kuzifikia na kuzisimulia kikamilifu. Alieleza kuwa kuna haja ya kujenga ushirikiano wenye manufaa kwa pande zote, ambapo wabunifu wanapata mwanga wa maarufu na vyombo vya habari vinapata maudhui yenye mvuto mkubwa. Aliendelea kusema kuwa hadithi za ubunifu hupokelewa vizuri sana na umma, jambo linalodhihirika kupitia mwitikio wa watu mitandaoni, ambapo mara nyingi watazamaji huomba mawasiliano ya wabunifu walioangaziwa. Mhelela alielezea mbinu 3 kuu zinazotumiwa na vyombo vya habari kuwafikia wabunifu, ambapo ni kupitia tu ugunduzi ambao hutokea tu au utafiti, pia kupitia mapendekezo ya moja kwa moja kutoka kwa wabunifu wenyewe, au kupitia majukwaa kama hayo ya mijadala, mikutano na midahalo. Alisisitiza pia ubunifu haupaswi kuhusishwa tu na biashara au faida. Kuna watu wengi wanaobuni suluhisho kwa ajili ya jamii zao bila kutarajia mapato, na hadithi zao pia zinastahili kupewa nafasi. Alihitimisha kwa kueleza kuwa kuna haja ya kuelekeza macho zaidi kwenye ubunifu wa kijamii wa ngazi ya chini na kuhakikisha kuwa hadithi hizo zinasikika zaidi nchini. Kwa upande wake, Zurha Malisa ambaye ni mhariri mtendaji wa maudhui ya mtandaoni kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited, yeye alikiri kuwa vyombo vya habari bado havijaweza kuwafikia wabunifu wengi na kuwaangazia. Kwa hiyo zipo zinafanyika, lakini sio kwa kubwa. Kama mara kwanza nilisema you are not happy, na mimi nitasema we are not happy pia, kwa sababu namna kumfikia yule ambaye yuko ndani kabisa, namna kumfikia. Lakini wao ambao tayari wameshaanza kupata zile tunasema zile impact, wakaanza kushow nje, ndio at least naweza kugospel kwa sisi kwa media houses na waandishi wa habari kwa kuifuatilia huko aliko. Kwa upande wake, Gibson Kawago ambaye ni mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Waga Technologies, yeye alishauri vyombo vya habari kuandika habari za ubunifu kwa mtindo utakaoangaza upande wa kibiashara zaidi wa uvumbuzi, na sio tu kama jambo la kujifurahisha. Ni kwenye sera ambazo zinapostiwa kwa njia ya kumuonesha mwananchi kwamba hii sio tu kitu cha kuvutia kwamba kijana wa Tanzania amefanya. Ziwe zina portray kwamba hii ni biashara ya Mtanzania mwenzetu ambayo tukisupport na tukiendelea kuitumia itamsaidia yeye kukua kibiashara, lakini itatusaidia sisi kutatua matatizo. Kwa the way communication itakiwa ifanyike, sio tu kuwapa wananchi awareness kwamba kuna kijana amefanya kitu fulani, lakini wewe unampa kwamba kuna kijana amefanya kitu fulani ambacho kwetu ni biashara, na hata wewe ukitaka unaweza ukaungana naye ukifanya kwenye mkoa wako. Mwingine pia ambaye alikuwa mzungumzaji katika mada hiyo alikuwa ni Baraka Kasian ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Simplytech Limited. Kulikuwepo pia na michango kutoka kwa wadau mbalimbali pamoja na mkurugenzi mpya wa Mwananchi Communications Limited ambaye ni Rosalind Mndolwa Moria, ambaye pia naye alikuwa na machache ya kuzungumza. Nadhani ukiangalia huu mjadala namna ambavyo umeanza na kusadikika zaidi kwenye vision ya media katika kutransform na kuelekea development katika eneo hili la innovation, kaangalia hapa kwanza. I think it starts with understanding where we want to go. Right? So if we're saying, well, we want to head where storytelling on innovation stories needs to reinvent itself, so that we can tell effective and impactful stories. With that lens, tutarudi ndani tutazame, tuseme okay,
kama ambavyo mjadala unaenda na unapelekea kutuonyesha kwamba kumbe kuna walakini kwenye storytellers. Okay, so we build capacity internally. Tunahakikisha kwamba wale waandishi wana uwezo, tunawajengea uwezo wa ndani kwa kwanza, na pale ambapo tunasema tunataka kuaccelerate kufikia kwenye target yetu ili tuende haraka zaidi. Nimekusikia wamuuliza Joseph for example, wao kama Funguo program kuna chochote wanachoweza kufanya kuongezea capacity. Therefore you collaborate with partners in capacity building, and you hire the right talent eventually. You hire the right talent. Yes. Lakini pale kama hakuna talent tunaziondoa. Lazima unazitrain. Kama nilivyotangulia kusema, kwanza pale ndani tunahakikisha kwamba capacity ipo na imeanza kwanza na dira. Kwa dira yetu tunataka kwenda pale tuweze kuongelea hii story kwa namna ambayo inaenda kujenga taifa. Mwisho wa siku lazima tuweze kueleza story zetu kwa namna ambayo inaenda kujenga taifa. Okay. Na wadau wake wote tofauti, innovators, policy makers, hawa wote ni wadau. Okay. Sasa wiki ya ubunifu Tanzania imeandaliwa kwa ushirikiano wa kampuni ya Vodacom Tanzania, shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kupitia programu yake ya Funguo, lakini pia Tume ya Sayansi na Teknolojia nchini Tanzania COSTECH.